Kaleta ngoring bina ya deadly sana, si ndio huyu? Eh? Wewe lazima tuambie kitu ya ukweli leo, hatuwezi cheza na wewe hapa. Hauwezi tucheza this word. Unafikiria tutajua? Ulikuwa unafikiria tutajua? Eh? Ulikuwa unafikiria tutajua eti unatucheza? Sisi wote watatu. Sisi mabeshi alafu unatupima kingi. Kati nyinyi wote wewe unaumwa sana. Zieti mimi naumwa, tuambie ukweli utete unapenda nani? Utaweza tupima kingi hapa? Sisi. Sisi mimi nimewaleta hawa sasa utuambie unapenda nani? Mimi sitache, mimi sitatoka hapa. Eh? Utumila. Mimi naambia bro, mimi utema ananipenda. Mimi hakuna kitu mtu anaweza niambia hapa. Hakupendi. Acha chagua. Bro, acha hizo. Suseme wewe pia rakaraka, wasema watu. Chagua ni nani kwanza? Hapo na maneno mingi hadi unafanya jina sikina nianza kubasa. Azi na vile nasema, azi nilikuwa nasema tu useme. Azi nani unapenda? No. Sasa naenda wapi? Azi sina eto toka hapa. Amesema utoke. Wewe pia sikia maneno. Sina sema tu aseme. Wewe bro, sema sema. Tusumaje bro? Tungoje bro. Ni nini bro? Situlie bwana. Nene na wewe mbona kirere? Sikuache, sikuache niambie. Sasa ni baada ya